Vijana hoi. Mama hai. Hai. Baduma Machakos. Maini Masio. Mabinda onde. Mbaitu Masio. Masio inge. Asanteni. Baba amekuja masaku. Unafuraha. Unafuraha. Hata mimi nafuraha kurudi tena masaku. Tulikuwa tumesema katika kipindi hiki tunaenda miji sita peke yake katika Kenya. Na nikasema mpaka Machakos iwe ndani ya hiyo miji sita. Sawa. Juzi tulikuwa huko Nakuru, tukaenda Kisii, jana tulikuwa Bungoma, leo tuko hapa Machakos. Baada hapa tunaenda huko pande ya Maralal. Alafu tunaenda huko Wajia. Tutamaliza Kisumu. Sawa. Baba amekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna si kuna jambo. Nimerudi kuambia nyinyi hapa ya kwamba kumepambauka. Kumekucha. Jogosha wika mara tatu. Amkeni twende kazi. Sawa. Nimetangaza ati harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ilimaliza utawala ya mzungu. Ya pili ilimaliza utawala ya kiimla, ya kidikteta na kimabavu. Ikaleta katiba mpya. Sawa. Ya tatu ni ya mwisho ya kiuchumi. Na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Yone mkono wale wako tayari. Sawa. Tana ambia nyinyi walipokuwa wanapigania uhuru. Mimi nilikuja hapa nikiwa mtoto mdogo. Wakati hiyo tulikuwa na hapa na viongozi hapa, kulikuwa na Paul Ngei alikuwa anaongoza hapa. Paul Ngei na Jaramogi na Tom Mboya. Hapo tulikuwa na bwana Gichuru. Tumetoka pande ile bwana Chingu Neko, bwana Bilder Kagia. Ngei akaongoza hapa. Akapiga hapa siasa kali. Alikuwa anaimba juu ya mambo ya mashamba. Mashamba ni haki yetu, mashamba ni haki yetu, mashamba ni haki yetu hapa Kenya. Wakati hiyo siasa iliwaka. Walisema adui yetu wa Kenya matatu makubwa ni ugonjwa, ujinga na umaskini. Sawa. Msungu atoke, Afrika chukue. Tupigane na hawa maadui matatu. Sasa ni miaka 58 tangu tupate uhuru mpaka leo. Wale maadui si bado wamo? Baba wanu atamepata nguvu zaidi. Ndio sababu nasema sasa mpaka tubadilishe mtindo. Tubadilishe mwenendo wetu ili tuweze kukabiliana na hawa maadui matatu, sio? Mimi nimesema kwa upande ya ujinga. Tunasikila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu. Hata kama wazazi hawana pesa, atapata nafasi fursa sawa ya kupata elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa. Sawa. Na akimaliza masomo apate kazi wa maana ambaye anaweza kupata riziki ya kuinua hali yake ya kiuchumi na wazazi wake. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Sio, ana mtaka kusukuma wheelbarrow yenyu. Mmekataa wheelbarrow. Kama mkataa wheelbarrow nione kwa mkono. Unaona Joha mwambie nyinyi ati bwana promises. 2013
aliwahidi wa Kenya watoto wetu wati ndani ya miezi sita kila mtoto hata kwa nasari atakuwa na laptop. Sio? Sivyo? Wale watoto ambao uliahidi laptop sasa wanamaliza secondary. Ukimaliza secondary sasa wao ni digitali. Unawapatia wheelbarrow. Ya hiyo ni ongwana. Hiyo ni ongwana kweli. Eh? Hiyo si hiyo ni udanganyifu. Jamaa anatoa ahadi leo na kesho na nini? Amana. Manako alisema ati kila mwaka watatoa kazi milioni moja kwa vijana. Hiyo kazi mliona hiyo milioni moja. Sasa anaahidi milioni nne. Anasema sasa anaanza kwa chini kwa nyuma ati bottoms up. Atifungua huko chini huko nyuma ndio nione. Ndio hiyo. Eh? Ahadi yake ni kama kunyamba kwa punda. Haina maana, sio? Sisi tumesema ati sisi tutaanza tutahakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Unaunga mkono? Wangapi naunga mkono nione kwa mkono? Ili hali yao ya kimaisha inuliwe. Ili baada ya wao kuwa waajiriwa utakuwa wa sawa. Na tutaleta maji. Mambo ya maji. Tulipokuwa na ile serikali ya mseto niliweka Mama Ngilu kama waziri wa maji. Niliweka yeye. Sasa nijaribu sana. Maana Wakamba waliniambia mimi hatutaki tunataka kivyo. Sio? Sio? Sasa Mama Ngilu alijaribu. Lakini alikuwa anaanza tu. Ila lilifanya ni kama tone ya maji kwa bahari. Tutavuna maji kwa kujenga mabwawa. Wakati ya mvua tunavuna maji. Wakati ya ukame maji yanakuwa ya kutosha ya kumtumizi ya wananchi wote. Zingine tutachimba ya chini boreholes, sio? Zingine tunatoa kwa mito. Manake hapo naona kuna mito natoka hapa mito Azi na mto Tana. Inatoka hapa hapa Ukambani napeleka maji mpaka kule bahari ya Hindi. Bahari haina haja na maji. Bahari yuko na maji ya kutosha, sio? Tutashika hiyo maji hapa watumishi hapa watumie kwa upande ya maendeleo na kwa matumizi ya kibinadamu. Sawa? Tumesema upande ile nyingine tutajenga viwanda. Vile gavana mtu amesema ati kila sub county yako iko na viwanda kiwanda. One sub county one product. Semeni one sub county. Sasa tunafanya kile inaitwa value addition kwa bidhaa ambazo zinatoka kwa mashamba yetu hapo, na vijana wanapata kazi na madini. Na hapa Ukambani kuna madini mingi zaidi. Kila mahali. Kuna madini hapa.